Kenya, mimi sitaki mambo yako kuanzia leo. Okay, mbona tena? It's over between and you and me, unanielewa? Sawa kaka Kenya. Umesikia? Mimi tena ni mimi kama utajifunza kunibebeleza kaka Kenya. Okay, bim, si ungeniambia kama uwezi kujifunza kunibebeleza, it's over between me and you, umesikia? Eh? Hakuna, don't touch me. Mambo gani yaishe? Ni nini tena nimefanya? Huwezi bebeleza mtu. Si ndo najaribu kufanya hivi. Unafanya nini? Niwaachilie. Eh? Nakupatia pesa ushuke hushuki. Unakula pesa yote. Aki babe. Si nilikuwa niende salon. Hakuna kitu kama hiyo. Kama uwezi nibebeleza na nikikupatia pesa ya kushuka unashuka, imeisha, umesikia? Aki babe, acha kufanya. Hakuna, na usinishike nitakupiga kofi u disappear. Nitakubebeleza from now. Hapana, hapana. Leave me. Ni nini wewe? Hutaki kushuka, hutaki kunibebeleza. Aki nitakubebeleza, acha kunifanyia. Kwani wewe unakaaje wewe? Aki woi, aki babe, acha kunifanyia tu hivi. Mapua hii niwaachilie, mnaongea na nani hii? Hebu ona huyu mtu. Hey, kubebeleza mtu inakugharimu nini? Kuniita porcupine, kuniita ndoma, eh? Kuniita nguashe muhoko, itakukost nini? Itakukost nini? Kuniita big bomb, kuniambia niko handsome, eh? Niko na devu mzuri, itakukost nini? Kuniambia kifua yangu is safe for you, hiyo itakukost nini? Haiwezekani. Aki babe, sina kwambianga uko handsome aki. Nishikata kukuambia na kwambia uko. Hakuna, unaniambiaga kama umeangalia nyuma. Unaniambia niko hapa na unaniambia umeangalia huko. Hiyo ni kuniambia niko handsome? Si hivyo. Divi ni wanga na shy nikikwambia babe. Unashy nini na tumeishi miaka 3 pamoja? Unashy nini? Aki sasa babe, si unielewe. Nikuelewe nini? Sasa, kama uwezi nibebeleza. Lazima unibebeleze. I'm the man of the house. Unafaa kunibebeleza. Na kama wezi nibebeleza, imeisha, it's over, uende kwenyu. Kupafu. Ama nikupatie fare. Sasa nini? Kama ulishuka na kupatie 10,000 uende ushuke, unaenda kushuka na uzi. Wewe ni sweta ya shule? Kichwa yako ni sweta ya shule? Style gani? Aki babe, sana nini mbaya? Wewe ujiga. Na nikikuona kwangu nitakukanyaga kanyaga wewe. Sababu babe, unaniacha na nilipa tokens juu yako juzi. Ulipa nini? Sinilipa tokens na tuonane kwa giza. Babe, sasa mbona unaniacha hivyo? Kubafu hii. I don't wanna ever see you in my dreams. Unasikia? Deno, haiwezekani. Kama huyo msichana haezi nibebeleza, mimi nimesema akwede. Kwani wewe ni mtu wa wapi? Mbona unakasirikia tena mtu yeye? Haezi niita handsome. Ha? Sasa mbona kudanganye? Anidanganye nini Deno? Mbona kudanganye wewe ni handsome na wewe si handsome? Kwani mimi ni nini? Wewe ni wanyama. Ai. Deno, mimi usijaribu kucheza na mimi Deno. Wewe hata umenipa. I don't tolerate nonsense Deno. Ndio. Kama ni mtu kupiga mimi na nyorosha, mimi na kanyaga. Ha? Umenipoa hadi. Ha? Ni huyu. Ama ni mgani? Ni mgani kati yao wili? Igiza nyeusi. Sasa wote wawili ni weusi. Huyu mwenye anakaa msafi safi. Ni huyu. Yaani wewe ndio unavunja roho ya mtoto wangu, eh? Hey, unanishautia? Hey. Mimi unanishautia mwanae? Hey. Guy. Roho ya vita na mimi. Unanishautia? Unanishautia mimi? Ai! Mwe, yani mtu wa mjini ananifanya kufanyia hivyo. Ya hata una class ungeta. Mwe, ushawahi pigwa kofi nywele ikamea? Eh? Niki, nikifanya nilifanya kitu kingine. Yani mbona msamo unafanya kazi gani? Mjei. Mtu wa mjei anavunja roho ya mtoto wangu. Mzee, unamaanisha nini mtu wa mjengo? Kai. Watu. Finally somebody unanitea mimi, si ndio? Deno, huyu nitapiga. Wewe acha nini? Deno. Acha vita wewe. Niende ukuje unishike ama nipige mtu sahi Deno. Wewe ndio ulifanya hivyo. Deno, kuja unishike. Kuja unishike. Deno unishike. Abu acha hii mani. Deno bwana uniachilie nipige huyu mtu sahi Deno. Deno ni Deno uniachilie nipige huyu mtu bwana. Ni nini? Huyu mtu ananifanyia nini huyu? Acha vita kwanza. Ananifanyia nini? Acha nisikize.
cheki mzee. Hana shida uachana na yeye nini. Ah, unabebe Deno, fanya hivi sasa hii kuja hapa. Mimi sitaki kesi nyingi. Huu mzee sasa hii napiga mtu kimashorati. Shika kimashorati. Ni nini wewe huu mzee anacheza na mimi? Unaona? Ushaiona watu wanacheza na mimi Deno. Shika hii. Shikilia vizuri. Ni nini wewe? Mimi nimedeal na watu. Huu mzee nataka nimpatie sekunde ngapi? Uko sure? Sekunde 5. Uko sure? Na shashua. Thanks kwa kuwatch manze. Ebu si hapo chini kwa comment section. Wacha nijue nimekosea wapi. Nafaa kuongezea nini. Ni kitu gani mungependa niwalete clips zangu zinakaje manze. Na nitafurahia sana. Even also don't forget to share. Thank you. King Wanyama, please subscribe.